Mtazamaji wa Mambo TV, bado niko na watu tofauti tofauti, lakini hapa mnayemuona huyu ninaanza kucheka kabla hata sijaanza kumwona. JK, aise kuanzia juu mpaka chini. Umependeza sana. Hebu kwanza niambie ni nani mkono wa nani umehusika? Ah, mwenzangu mimi mwenyewe tu. Mimi mwenyewe na Masela. Mimi nashipenda kuwashikisha sana Masela kwamba kotili nimekaaje, nimekaa poa. Hii suruali imekaa vipi, imekaa poa. Lakini mama bado sijamzisha kwa sababu unajua bado. Bado nini? Unasubiri? Bado kidogo. Lakini msuni utaona kwamba nipo ndani naye alafu atakuwa ndo ananishikia koti. Unajisikiaje leo kuwepo hapa katika miaka 10 ya Pilipili Entertainment? Ni hatua ndefu na ni hatua nzuri, lakini pia katika uzinduzi wa Mambo TV na kutambulisha rasmi kabisa logo ya PMU. Yeah, najisikia vizuri kwa sababu Pilipili Entertainment imetoa wasanii wakubwa sana. Wakina marehemu Kanumba na wengine kadha wa kadha. Nilikuwa wakati naingia Pilipili pale, unajua naoga nafanya kazi na Pilipili vile katika masuala ya kubadilisha sauti na nini. Hapo naingia pale nikapata historia yake, watu waliofanya nao na nini. Kwa hiyo imezalisha waigizaji wengi sana. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, sasa hivi tunafanya vitu vingi sana kupitia Pilipili Entertainment. Kwa hiyo all in all kwamba Pilipili wametisha sana. Na mimi najisikia kwamba ni fahari kwa sababu si rahisi kufikisha miaka hii 10 na mtu kiwa sana survive. Kuna makampuni mengine yanaanza kaanza miaka miwili, mitatu huyasikii. Lakini kampuni kongo kama hii una vipaji vingi na vya tofauti. Wewe tutegemee nini? Yaani leo mtegemea makubwa kabisa. Yaani nitachekesha mpaka nitagaragala huko ndani. MC wetu MC, mimi leo nitakuchekesha. MC yupo. Leo nipo nimeandaa material kwa ajili. Leo sauti ya nani itatumika? Kwa sababu ndani tunaangalia kabisa kuna kala tofauti. Kwa hiyo tukaangalia kuna kina Mandela, kuna kina Obama, kuna kina nani. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tukachanganya ladha kidogo, unajua eh? Sio kila siku nani. Kiingereza kidogo. Kiingereza. Mwe what is this? Mwe. What is your name? Hem tupe burudani kidogo ya Mambo TV. Mimi nishukuru sana katika uzinduzi huu nimeweza kufika. Nilipigiwa simu na Nilesh. Nilesh namfahamu sana vizuri sana. Kwa hiyo toka enzi hizo mpaka sasa hivi nikasema kwamba mzee tunazindua, nikamwambia Nilesh. Kwa kuwa nimemaliza na nimestaafu, basi leo nitakuja kivijana. Na nimetinga vizuri, naonekana kivijana zaidi. Kwa hiyo mtu akasema kwamba naenda somewhere labda kuruka nini, lakini nimekuja. Kazi nzuri nimefanya Pilipili. Endelea kuangalia Mambo TV ambayo imekwenda kuzinduliwa leo, na nembo yenu au chata yenu ambayo inakwenda kuzinduliwa leo. Lengo kubwa ni kuwasaidia vijana. Kwa hiyo vijana, hii ni fursa. Mtazamaji wa Mambo TV, huyo ni JK, lakini ukiendelea kukaa naye anaweza akaongea hata masaa 10 na asichoke. JK, yes. Asante sana. Thank you. Asante sana.